Tukiendelea mbele, rais ni kuhakikishia nikiwa hapa Kirinyaga, sisi watu ya Mount Kenya, hii ni serikali yetu. Sisi tuliamuka mapema tukainvest kwa serikali ya President William Ruto. Nimesikia viongozi wengine wamepotea wakisema ate sisi hatuwezi toka kwa serikali. Sisi tutoke kwa serikali tuende wapi? Hii ni serikali yetu. Neitoka ati ito. I want to ask leaders not to make statements that confuse wananchi. That kind of nonsense should be contained within WhatsApp groups, muongee huko. Mukifika hapa kwa mashinani, muongee lugha ambaye inaelekeza wananchi vizuri. Huyu ni rais wetu, ni sisi tulimchagua tu kumchagua. Tunaweza wacha yule tulichagua? Si ni sisi tulimchagua? Sisi tuko kwa hii serikali 100%, tuko ndani, na hii ni serikali yetu. Neguado ito. Ni adwa ikana malaga tuwa dhirikari,